Maandamano ambayo yameendelea kwa wiki kadhaa sasa katika nchi ya Madagascar. Tumeona namna ambavyo Rais Andry Rajoelina aliweza kufanya mabadiliko, lakini bado haikuweza kutatua changamoto ambazo wananchi walikuwa wanadai. Na hivi punde taarifa ambazo zimeenea ni kwamba jeshi la nchi ya Madagascar limeweza kuchukua mamlaka katika nchi hiyo. Na hii ni kwa sababu ya rais aliweza kutoroka kutoka katika nchi ya Madagascar na kwenda katika nchi ya Ufaransa. Na haya yamekuwa ni maandamano ambayo yameleta mabadiliko makubwa sana, na katika mitandao ya kijamii imeonekana namna ambavyo vijana na wananchi wakiwa wanashangilia ushindi, lakini pia vyombo vya dola vikiwa vinashangilia ushindi kutokana na hali ambayo walikuwa wanapitia. Wanaamini kupitia jeshi kwamba litaenda kutatua changamoto ambazo zilikuwa katika nchi hiyo. Na hapa nimekuandalia baadhi ya nchi ambazo kwa sasa hivi zinaongozwa kijeshi, na tunaweza kujumuisha pia katika nchi hiyo ya Madagascar. Kuna nchi kama ya Mali, serikali ya kijeshi imechukua mamlaka kuanzia mwaka 2020 mpaka sasa hivi. Lakini pia tuna serikali ya Burkina Faso, nchi ya Burkina Faso mpaka sasa hivi kuanzia mwaka 2022 mpaka sasa hivi inaongozwa kijeshi. Lakini tuna nchi ya Guinea katika bara hili la Afrika. Tangu mwaka 2021 mpaka sasa pia hiyo nchi inaendeshwa kwa mamlaka ya kijeshi. Lakini pia tuna nchi nyingine, nchi ya Sudani. Serikali ya kijeshi imepata nguvu tangu mwaka 2021 mpaka sasa hivi mamlaka yanaendeshwa kijeshi. Tuna nchi nyingine barani Afrika, ni nchi ya Niger. Tangu mwaka 2023 mpaka sasa hivi hiyo nchi inaendeshwa pia kijeshi. Nchi nyingine ni nchi ya Gabon. Jeshi limechukua nchi tangu mwaka 2023 mpaka sasa hivi hiyo nchi pia inaongozwa kijeshi. Hapa sasa nchi ambayo inaenda kuongezeka ni nchi ya Madagascar. Kuanzia hapo majuzi tu jana jeshi limeweza kuchukua pia usukani. Kwa hizi zinakuwa baadhi ya nchi za Kiafrika ambazo jeshi linaendesha nchi. Maswali mengi ambayo wanasiasa wamejiuliza na bado wanaendelea kujiuliza ni kwamba ni kweli viongozi wa Afrika wameshindwa kutatua changamoto za wananchi? Na wengine wameenda mbali wakisema kwamba viongozi wa Kiafrika walio wengi ni wakoloni weusi kwa sababu hawatatui changamoto ambazo zinakabili wananchi wao. Hii ni CF Media.